Naam, mtazamaji wa kipindi cha Beki. Karibu tena kwenye This Amazing Channel, na kama kawaida kumbuka kutia subscribe, kulike na kuturn on notification bells. Siku ya leo tumeweza kuletea episode ambayo itakuwa inakujia siku ya tarehe 21 mwezi ukiwa December. Kwa hivyo usisahau kusubscribe. Nini kinafanyika kwenye this episode? Kumbuka hii ni siku ambapo ilikuwa rasmi kwamba Junior na nani na Trisha watakuwa wakifanya nini? Wakisign divorce papers. Kwa hivyo wakili wa Junior tayari ashawadia. Hivi sasa ni wakati ambapo wanamtegea wakili wa Trisha na Trisha mwenyewe. Baada ya muda si muda, Trisha anatokeza na wakili wake wanaingia pale kwenye mansion, tayari kujiandaa kwenye shughuli hii jinsi ilivyopangwa. Pale kwenye mansion, kila mtu yupo tayari, mandhari pale yanaonekana kwamba kuna kitu ambacho kinataka kuendelea. Kwa hivyo, ni wakati ambapo wawili hawa wanakaa pale kwenye meza, pamoja na wakili wao na pamoja na familia mzima kwenye this mansion. Baada ya muda si muda tena, wenye mansion ni hivi sasa ni wakati ambapo wanajajaa. Wenye mansion ni wakina nani? Moses Jablani, Emilia na mwanadada huyu Lexi, pamoja na Tito wanajitokeza kule upande mwingine wa gate. Kwa hivyo kidogo inaonekana kwamba mambo yanaenda kuwa magumu. Trisha kule kwenye ndani ya mansion wako wamekaa pale kwenye meza, huku nje hawana habari kwamba wenye mansion wamefika. Kwa hivyo kidogo tunategemea nini? Tunategemea mambo kuwa mazito. Baada ya muda Trisha pale kwenye mansion tayari ashaanza kuwapeleka mbiombio, asema kwamba ulidhani siku itafika, si ndio? Anamwambia Junior. Kwa hivyo ni wazi kwamba Trisha yupo tayari kupewa kilicho chake, na Junior afanye nini? Abaki na kilicho chake. Laiti wangalijua kwamba kule nje mambo yamezidi kuchemka, hawangeendelea hata kuallow these stories to go on. Kwa hivyo Trisha anachukua zile sakabadhi zake na wakili wake wanaanza kupitia pitia, na upande mwingine Junior anachukua zake pia na kuanza kupitia pitia. Kwa hivyo sasa ni wakati wanataka kufanya nini? Kutia signs. Baada ya dakika chache hivi Lexi anatokeza upande mwingine, ndiposa Junior anashtuka kumuona Lexi. Manzee anashangaa, Lexi anataka nini? Kumbuka all this time Junior amekuwa anamzuia sana Lexi kwa karibu na hii mali ambapo wanataka kugawanya. Kwa hivyo kidogo inaonyesha kwamba Junior hayupo tayari kumpa Lexi kitu chochote. Kwa hivyo anamuona Lexi na kushtuka sana. Baada ya muda tena kidogo anamuona Lexi, kumbe ameandamana na nani? Ameandamana na Tito pamoja na Emilia na pamoja na Moses Jablani. Kwa hivyo kidogo inaonekana kuna shida ambapo imetokeza. Lexi anajaribu kusimamisha shughuli ambayo ilikuwa inaendelea. Kumbuka Junior alikuwa tayari ashashika kalamu, anataka kutia sign. Kutia sign kusema kwamba mimi tayari niko tayari kumwachia Trisha anachotaka na mimi nichukue ninachotaka. Kwa hivyo shughuli hii inabidi isimamishwe, ambapo Lexi anaanza kusema kwamba mali hii ambayo mnashinda mmepigania ni mali yangu, na nimekuja na will. Will ambayo inaonyesha kwamba hii mali yote mlichukua mligain illegally. Wazazi wako waligain hii mali yote illegally, kwa hivyo ni mali ambayo tumekujia hivi sasa. Kwa hivyo kidogo inaonekana kwamba mambo yatachemka pale kwenye mansion. Tito, Junior anapomuona Tito pale kwenye kamati hii, anajua kwamba Tito ni mtu ambaye amekuwa anachangia sana kufanya watu hawa kukuja kuclaim their sources back. Kwa hivyo moja kwa moja anamwendea nani? Tito. Kumbuka Tito inaonekana kwamba ndiye amekuwa na shughuli sana kuhakikisha kwamba anawapress. Anapress wakina Lexi kujia mali yao. Junior anawaka vibaya sana kumwekelea vita, ambapo huenda hata vita isaidii, lakini anamwekelea kuonesha kwamba amekasirika. Upande mwingine mwanadada huyu Trisha pia hafurahi mazee. Haamini kwamba mali inaenda hivyo rahisi. Ndio nakwambia kwenye next episode inaenda kuwa ngumu sana. Divorce gone wrong, jinsi ilivyokuwa imepangwa kwamba wawili hawa watakuwa na divorce, kidogo imekaa ngumu kwa sababu wenye mali tayari wameshakujia. Kwa hivyo analysis and previews zilikuwa tu kwamba divorce haitafanyika, na kitachofanyika kwamba ni wenye mali watakuwa wamekujia. Kwa hivyo Junior itabidi akawa anajipanga na familia yake mzima, and that is the next episode.